Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu, asalamu alaikum. Karibu katika kipindi cha Nyayo za Mnasihi kinachoruka katika channel ya Mwalimu Daniel Lumala, kipindi ambacho kitazidi kutalii katika uga wa saikolojia. Kitajikita kuangalia mambo mbalimbali yanayohusu saikolojia, mambo mbalimbali ambayo yanahusu maisha yetu ya kawaida na maisha ya kila siku ya mwanadamu. Saikolojia kwa ufupi, hii ni sayansi ambayo hasa inajikita na kuangalia akili ya mwanadamu. Tunasema ni sayansi inayoangalia utendaji kazi wa ubongo wa mwanadamu. Zaidi inajikita kuangalia tabia za mwanadamu, masuala ya hisia na masuala mbalimbali yanayohusu utendaji kazi wa akili ya mwanadamu. Kwa kwanza, tutaanza na kuangalia saikolojia ya kazi. Saikolojia ya kazi hii ni tawi la saikolojia ambalo hasa linajikita kuangalia namna ambavyo watu wanafanya kazi, namna ambavyo watu wanafurahia kazi, lakini namna ambavyo watu wanatakiwa kuchagua kazi. Zaidi tutajikita katika nadharia mbalimbali ambazo tutazidi kuzitambulisha kadri muda utakavyozidi kwenda. Kwa kuanza, nitaanza na nadharia ya Frank Pearson. Frank Pearson huyu ni mwanasaikolojia. Mwanasaikolojia huyu aliangalia kazi katika jicho la tofauti kidogo. Labda tujiulize, umewahi kuona mtu anafanya kazi fulani lakini anajuta katika kazi hiyo, hafurahii kabisa? Ama yeye anafanya kazi hiyo ndio, lakini anawafanyia kazi hawafurahii katika utendaji kazi wake, na mrejesho huo anapoupata anajisikia maumivu sana, anaumia sana. Nini hasa? Kuna siri gani katika kazi? Karibu twende sanjali nami. Mwalike jirani, mwalike rafiki, share kwa ajili yake, tusaidizane katika uga huu wa saikolojia. Frank Pearson huyu ni mwanasaikolojia Marekani. Alikuja na nadharia, kwa Kiingereza inaitwa Trait Factor Theory. Hii ni nadharia ambayo Frank Pearson anajikita kuangalia eneo la kazi kwa kuoanisha uwezo wa mtu, fursa ya kazi au upatikanaji wa kazi, na kuangalia ulinganisho wa vitu vyote viwili. Tunamaanisha nini hasa? Naomba nikurudishe nyuma katika Biblia takatifu. Sijajua kwa wenzetu Waislamu, nadhani ipo mifano ya kutosha pia. Tumwangalie Luka ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Luka katika taaluma alikuwa ni daktari, lakini anakuja kuibuka kama mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Unaweza kujiuliza kitu hapo, uhusiano kati ya udaktari hadi uinjilisti au uandishi. Iko hivi, Luka alikuwa na uwezo zaidi ya moja, uwezo wa taaluma zaidi ya moja. Tutayaangalia hayo katika nadharia zijazo. Sasa Frank Pearson katika nadharia yake anaanza kuangalia uwezo wa mtu binafsi. Tuchukulie mfano, Masanja anataka kuwa mwanajeshi.
Masanja huyu umbo lake la yeye kuwa mwanajeshi ni dogo, pengine mwili kiafya hauko vizuri, hauwezi ukakidhi zile harakati za wanajeshi. Hapana shaka takubaliana pale panahitaji nguvu kidogo. Sasa uwezo wa Masanja unakuwa hauwezi ukafiti, tunasema hauwezi ukakidhi vile vigezo ambavyo jeshi linavihitaji. Kwa hiyo tamaa yake ya kuwa mwanajeshi italazimika kubadilika, ama pengine anaweza akaenda asiweze kufanikiwa. Huo ndio uwezo wa mtu, uwezo binafsi. Lakini inaweza ikawa Masanja huyo anatamani kuwa mwanajeshi, ndio anao uwezo wa kuwa mwanajeshi, anajua sifa za kuwa mwanajeshi, anafanya mazoezi ya kijeshi ambayo ni maandalizi, anafanya vitu vingi ambavyo vinahitajika kwa mwanajeshi. Tunasema uwezo wa Masanja unaendana na chaguo lake na shauku yake ya kuwa mwanajeshi. Mfano wa pili, mimi ninataka kuwa mwalimu. Bahati nzuri mimi ni mwalimu. Ninaweza nikasimama mbele ya watu nikazungumza, ninaweza nikafundisha mbele ya watu wakanielewa. Ikiwa ndio, mimi ninafaa kuwa mwalimu. Lakini kama ninataka kuwa mwalimu, siwezi kumwelewesha mtu akanielewa. Pengine ninapomwelewesha mtu ninakuwa haraka sana au nakuwa taratibu sana kiasi kwamba ninamboa mwanafunzi wangu. Basi ninaanza kupunguza zile sifa za ualimu. Unajua pia ualimu una nidhamu zake, una taratibu zake. Hapana shaka walimu wenzangu tunaelewana katika hilo. Kwa hiyo uwezo wa mtu binafsi utakapooana na kazi, basi tunasema huyo anafaa katika kazi husika. Jambo la pili ambalo Paulson analiangalia ni job market, au tunasema fursa, soko la hiyo kazi. Kwamba ndio ninataka kuwa mtu mwenye taaluma fulani. Taaluma hiyo ndiyo katika uwezo binafsi ninaiweza. Lakini je, baada ya kuwa nimeisomea, nitafanya namna gani, vipi ili kusudi iweze kuninyanyua, iweze kunirejeshea matunda? Nichukulie mfano. Mtu anatamani kuwa mwanasiasa. Kuna wanasiasa wa kitaaluma, kwa maana waliosomea sayansi ya siasa. Je, anao huo uwezo wa kuifanya siasa yake au taaluma yake ya siasa iwe na soko? Ni swala la kujiuliza mimi na wewe. Kwa hiyo tunaangalia kazi, tunaangalia soko. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho Paulson analiangalia ni uwezo wa hivyo vitu viwili. Kwamba tunauianisha sasa, tunalinganisha sasa uwezo wa kazi pamoja, uwezo wa mtu binafsi pamoja na soko la kazi husika. Tukishapata vitu hivyo kuwa vinashabihiana, tukishapata muoano ulio mzuri, kwa mujibu wa Paulson anasema hiyo ndiyo itakuwa kazi inayomfaa. Hiyo ndiyo itakuwa kazi ambayo inaweza ikampa manufaa. Mimi ni mtu mwenye darasa lake, Mwalimu Daniel Lumala. Nikutakie usikilizaji mwema, nikutakie wakati mwema. Kumbuka kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Karibu.